sio kutakiwa zile sadaka, hapana. Zile sadaka hizi zimetakiwa zitoke kwa ajili ya kuchunga jambo lingine. Tumeelewana? Kwa ajili ya kuchunga jambo lingine. Ndio nini? Ni kuchunga heshima ya Mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Kwa kuangalia hali yake na kuangalia muda wa kuzungumza na Mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Tumeelewana? Rege kwa hisa. Kwa hiyo sala kwa ile mwanadamu sio kwa mbali mashruu ya baini ya kufunia hapo. Ni katika mlango wa kuwekwa sheria ya jambo kwa ajili ya jambo lingine. Yaani ni kwa sheria ya sala. Lakini asli yake si kama ile inahitajika sala kwa sababu kwa kusema nini? Inahitajika ni heshima ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sala kwa ajili ya kuwafundisha waumini.